Sheikh Sharifu Nasibu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kutupokea nyumbani kwako mheshimiwa Sheikh. Naam. Kawaida tutaanza kwa na mada fulani fulani, tutakuwa tunagusia masuje kwa Kiswahili na sikilikana hapa nyumbani kwa manufaa ya Waislamu na wale wasio Waislamu. Kwanza leo tutazungumza kuhusu neno tunasikia Waislamu tunaambiwa na wale wasio Waislamu wanaambia maulidi. Maulidi ni neno gani? Inamaanisha nini? Ni sherehe gani? Ni kitu gani? Inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Swali lako ni nzuri sana, na hili jambo limekuwa linaleta utata sana katika vichwa vya Waislamu wengi, kwa sababu tunapokosea sana Waislamu tunatizama kitu katika taswira ya nje, lakini hatutizame kitu katika taswira ya ndani. Watu kwanza inabidi wafahamu, tunapozungumzia maulid au mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza inabidi kwanza watu wafahamu hii neno ya maulid katika mapito mbalimbali ya elimu ya dini hii tukufu ya Kiislamu. Tukiangalia katika upande wa nahwu, wanatuonesha kuwa maulid ni ismun yadulu ala zamani wal makani, ni jina ambalo linaonesha juu ya muda na juu ya sehemu. Hiyo ni kwa upande wa nahwu, lakini tukienda katika mantiki, kuna kitu kinachoitwa ilmu tasawuri wa ilmu tasdiq, yani elimu ya kuitambua kwa kuona taswira ya kitu tu ukalitolea hukumu, ukaona kuwa hii ni mti, ukajua hii ni mti. Haihitaji mpaka uende shule mpaka ufanyaje, lakini kutambua kama ni mti wa sasa wa kitu gani au ni tunda la mti wa aina gani, hii inahitaji mtu mpaka sasa aende shule. Tunaposema kuwa maulidi tukaihukumu hivyo hivyo kama maulidi tunavyoangalia kuwa Waislamu wanakusanyika, wanafanya dufu, wanafanya kaswaida mbalimbali, wanafanya sherehe mbalimbali, tukahukumu hivyo tu kwa sababu jina lake maulidi, tunakosea pakubwa sana. Kuna kaida moja katika usulul fiqh kuwa misingi ya dini ya sheria, dini ya Kiislamu inasema ya kuwa al-islamu yahkumu bidhawahiri wal a'mali wala bil asma'i, ya kuwa sheria hii ya dini ya Kiislamu haihukumu, inahukumu juu ya udhahiri na inahukumu matendo, lakini sheria ya Uislamu abadan kamwe haiwezi na haitahukumu majina. Ina maana ya kuwa maulidi tusiatizame lile jina lenyewe, lakini tuhukumu ni vitendo ambavyo vinavyofanya katika uwanja wa maulidi, ndiyo tuvihukumu. Je, vitendo vile vimekwenda sambamba na sheria dini ya Kiislamu? Vitendo vile vinavunja sheria dini ya Kiislamu? Tunakapochambua moja baina ya nyingine, tutafahamu maulidi tuitie katika sehemu gani. Lakini tukisema kwa tutumie hukumu tu ya kusema kuwa maulidi jina hilo mtume ya kulifanya, maulama hawajazungumza, hapo ndipo Waislamu wengi tunapokosea. Lakini Sheikh, kabla uendelee, mimi napenda isiwe mambo kuzungumza materme za Kiarabu, kwani tunapenda Kiswahili watu wale. Maulidi ni maana gani? Ni neno la kusema nini? Naam, tunaposema neno maulidun, maana nimezungumza hiyo, kwanza inakuwa ni jumlatun ghairu mufidatun, ni sentesi au ni msemo ambao hautoi maana kamili, isipokuwa tutakapounganisha neno maulidi na habari yake. Tunaposema kuwa maulidi nabawi, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiyo inatoa maana kamili. Yani lile neno maulidi maana yake ni mazazi. Mazazi setadiri ndio kusema, yani inaonyesha kuwa ni anniversary ya Mtume. Ndio mazazi, ndio mazazi, yani sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume, kwa sababu katika neno maulidi kunapatikana ni masdaru ya kitendo ulida, alizaliwa. Yulidu, anazaliwa. Maulidu ni mazazi. Sasa ikiwa ni mazazi, jua hapa tuko tunazumuza, haiko ile munahutubu munahubiri mumusikiti tunasikia tunasema amina. Hapa yala ambao nakuuliza ni kama Waislamu wenye kututega sikio na kutufata ku television, hakika kabisa nabo bienye bangeliuliza njo niko na viuliza. Sawa sawa. Wakati munasema nyinyi masheikh maulama kusherekea maulidi,
nana naiwa tarehe kamili ya kuzaliwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Nurul Yaqin kinazungumzia maisha yake ya mtume, na katika Sira Ibn Hashim mtume kazaliwa tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, ndiye tarehe ambayo mtume alizaliwa. Hiyo mwezi tunaweza maanisha na nini mu Kiswahili leo? Janvier, Fevrier, Mars, Avril. Rabiul Awwal mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kuna Muharrama, kuna Safar. Rabiul Awwal ni mwezi kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5 wa Kiislamu. Tarehe 12 ndiye mtume kazaliwa. Sasa na hapo Waislamu wanapokusanya le 12 Mei, ingelikuwa tunafataka kalendria ya leo, lakini kwa kalendria ya Kiislamu kuna kalenda za aina mbili. Kuna kalenda hijiria ilianza kuhesabiwa pale mtume alipotoka Maka kaingia Madina. Na kuna kalenda miladia ilianza kuhesabiwa kutokana pale Nabii Isa alipozaliwa mpaka leo. Hii inakuwa ni calendrier Gregorien. Wenye kuitumia sana ni Wakristo. Lakini calendrier hijiria Waislamu ndio wanaitumia. Na muendelea zungumza. Sasa hapo tunapozungumza kuwa maulidi ni mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo linafanywa kwa malengo maalum. Kwa sababu kuna baadhi ya maulama kama vile Sheikh Jafar al-Barzanji ametunga kitabu cha Maulidi Barzanji cha kumzungumzia mtume. Kuna maisha ya mtume, kuna kuzungumzia sifa za mtume, kuna zile kusimama kumswalia mtume, kuna zile kuzungumzia baadhi ya akhlaka za bwana mtume katika tabia zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili lazima Waislamu kila mtu anatakiwa afahamu ya kuwa huyu mtume sasa kwa nini kafanywa mambo kama na haya yote? Kwa nini mtume huyu tunakaa kikao kwa ajili yake tukamsifu, tukamswalia na tukamtukuza mtume huyu sallallahu alaihi wasallam? Isipokuwa utukufu wa mtume na kumtukuza kwa mtume una mipaka yake. Sababu gani tumtukuze japokuwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kutukuzwa? Asante. Kabla kujibu swali nitoe mfano. Kuna mtu anaitwa Abdul Karim, mja wa Allah mkarimu, lakini serviteur de Dieu. Lakini Mwenyezi Mungu pia naye jina lake Karimu. Na wewe jina lako Karimu. Wakasema ule mtu bwana ni mkarimu maana anakirimu watu, na Mungu pia anakirimu watu. Lakini kukirimu kwako watu na kukirimu ya Mwenyezi Mungu watu ni kirimu mbili tofauti. Unaweza ukakirimu watu kitu ukawachoka na mwisho ukawasengenya na ukawachoka, lakini Mwenyezi Mungu yeye anapokirimu waja wake hamchoki mja wake, hamsengenyi mja wake, na Mwenyezi Mungu hachoki kukirimu waja wake. Yaani kukirimu wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni ukarimu miwili tofauti. Hapo inaeleweka sawa sawa? Sasa mtume kama anatukuzwa, aliyemtukuza wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala, sio hata mimi na wewe. Kwa sababu mtume alikuja kuzaliwa duniani na jina lake mara moja limetambulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ukienda katika Majmu'ul Fatawa, kitabu cha Alimamu Ahmad Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juzu ya pili kurasa 152, Nabii Adam alipokosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala baada ya kula lile tunda ambalo aliharamishwa na mkewe Hawa kula lile tunda. Basi nafikiri itakuwa sujet ingine. Juu kwenye unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Profete Maome alizaliwa na jina lake lilishaandikiwa kabisa kabisa. Ile tutawia juu tunayua ke kwa wandugu zetu wa Kristo njoo wanakuambia Yesu alizaliwa na alikuwa alishatabiriwa zamani. Sawa sawa. Sasa hiyo nayo ni sujet ingine tutagusia. Sawa sawa. Tuendelee ku sujet yetu Maulidi. Nizungumze jina la mtume. Maana Maulidi, na mwanzo nimesema hapa nikatoa kaida ya usulul fiqhi, misingi ya sheria dini ya Kiislamu. Kaida, kanuni, regle inasemaje? Inasema al-Islamu, Uislamu, yahkum bidhawahiri, inahukumu kwa udhahiri, wal a'mali, na matendo, wala bil asma'i, wala sheria ya Uislamu haihukumu majina. Shekhe, kama vile wewe saizi ni Mustafa, Mungu hata hukumu Mustafa, atahukumu ni matendo ambayo Mustafa alikuwa anayafanya, kwa sababu wewe jina lako la Mustafa halina shida lile. Mungu anaangalia ni matendo. Hii jina Mustafa, mwenye jina hili alikuwa anafanya matendo gani? Wala jina halina shaka yoyote, wala jina halina shida yoyote. Hiyo ndio tutaifikiaka hiyo ya majina, sababu ndio nipo hapo sasa. Twende polepole. Niko pale tuko tunaweka mada. Sawa sawa. Unasikia tunaweka mada ya Adamu, jina Mahome kuonekana mwele kabisa kabisa. Nasema na Kifaransa watu waelewe. Sawa. Na Kristo nasema jina Mustafa alikuwa mwenye matendo, lakini kihukumiwa si mimi Mzee Kemale wa leo. Hapo tutayua sababu gani wa ndugu zetu wa Kristo wako na majina yote ya Kikristo na sisi Waislamu tunakuwa na majina za Kiarabu.
tutoa kama na kubarabu viko na watakatifu. Wala bila shaka. Tuendelee. Mimi nataka nizungumze hapa, nizungumze kiushahidi. Naam. Hii neno, tupo kwenye neno maulidi. Hii neno maulidi hatuwezi kuhukumu na kutoa hukumu ya jina ya maulidi peke yake, tutakosea. Lakini tukiyatizama katika uwanja wa maulidi na kwenye kitabu cha maulidi na katika zile vipengele vya maulidi vinavyofanywa katika sherehe ya maulidi, je, vinakwenda sambamba na sheria dini ya Kiislamu au vinakhalifu sheria dini ya Kiislamu? Kwa sababu Uislamu inasema kuwa haiwezi ikatoa hukumu ya jina. Jina katika Uislamu halina shida, lakini Uislamu ina hukumu ni matendo yatokanayo na hiyo jina. Ina maana ya kuwa tuyatizame katika maulidi, nini kitendo kinachofanya hapo kinakuja kuvunja sheria ya dini ya Kiislamu. Hasa ikiwa unasema mudini ya Kiislamu jina halina shida, halina shaka. Sababu gani? Kuko majina zine zinatajwa na mtu anasema zilaaniwe. Mfano mtu akita Abu Jahar, unatuambia asante, tuongezee alai laana, aliyelaaniwa laanatullahi alayhi. Jumi si musomi na kiabe munaniubira. Asante. Unaposema Abu Jahl, Abu Lahab, Firaun, Karun, tunaposema kuwa laanatullahi alayhi, Ibilisi, laana Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Kwa nini? Laana Mwenyezi Mungu haipo juu ya yale majina ya Firauni, Abu Lahab, Abu Jahli ama Karuna, isipokuwa laana ya Mungu inakuwa juu ya wale watu wenyewe, sio majina. Wale watu wenyewe ndiyo laana Mungu inawateremkia. Turudie mada yetu, maulidi. Naam. Maulidi nimesema ya kuwa hatuwezi tukahukumu jina ya maulidi, hapana. Na katika sheria na katika elimu yote hii haikubaliki. Sasa ukisema vile ndio kusema kati ya Waislamu kuko wenye wanapinga maulidi na wengine wanaitika. Asante. Wanaikubali. Wale wenye kupinga maulidi na sisi wenye kukubali maulidi tuna dalili zetu zipo wazi kabisa, kwa sababu tunanukuu na kuhukumu maulidi kutoka katika fani mbalimbali za kiilmu. Wale wanasema kuwa maulidi haifai, wanasema kuwa mafaala rasulu, mtume hakufanya maulidi, hawa watu wanakosea pakubwa. Wanaposema kuwa maulidi kuifanya kwake ni bid'a, wanakosea pakubwa. Maana kunasema kuko wenye wanapinga kuselebre anniversaire ya Profete Mahome, mazazi ya mtume. Na kuko wenye wanasema bafete anniversaire kabisa kabisa. Wanasema kuwa wametoa hoja, wanakataa maulidi kwa sababu mtume hakufanya maulidi. Sawa. Na wanasema kuwa ni bid'a, ni uzushi. Sawa. Wanatoa hadithi yao maarufu katika kitabu cha Muslim, hadithi ya 841. Mtume anasema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Mtume anasema kilichokuwa kibaya zaidi ni kilichozushwa. Yani bid'a ni kitu chochote kimekuja katika dini ya Uislamu baada ya mtume kufariki, ndio inaitwa bid'a. Sawa. Twende pole pole. Nimalizie hadithi kwanza hii. Nimalizie kwanza hadithi hii. Hapa bieni tunakuuliza ni Waislamu na wasio Waislamu iko na tofauti. Bila shaka. Unasema kenye mtume akufanya sasa mtume Profete Mahome alifeta anniversaire de naissance. Nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Nipe muda nikujibu kwa fani mbili. Mtume anasema kila kilichozushwa, kila kilichokuwa kibaya ni kilichozushwa, na kila uzushi ni upotofu, na kila upotofu ni motoni. Ukichukua hadithi hii, tafsiri hii nimeitoa ni katika mafuhumu limuwafaka, ni tafsiri inakwenda sambamba na matinu ya hadithi. Sawa. Yani ni tafsiri au maana inakwenda sambamba na yale majina, lakini tuangalie kidogo katika fani mbalimbali za kiilmu. Mtume kasema kullu, kila. Je, hii kullu ni kullu ya vitu vyote, ni kullu amu au ni kullu amul makhsus? Ni kullu ya kila kitu, ni kila bid'a? Ndio tunatakiwa tujue hapa kwanza. Sasa tuache fani itiririke pa nafasi yake, tuache elimu izungumze pa nafasi yake. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa katika sharhu Muslim kuwa hii kullu hapa ni kullu ya amul makhsus, kuwa ni taarifa inatolewa kwa ujumla, lakini inalenga vitu maalum katika ule ujumla. Mfano, nikisema Waislamu wa Goma, mwenye gari tukutane kwenye uwanja wa mpira wa Delinite. Nimetoa taarifa kwa Waislamu wapi?
Wagoma nzima benye iko na magari, wenye wapo na magari. Hii taarifa ya Waislamu wote wa Goma inaitwa amu katika usulul fiqh, lakini wale wenye magari taarifa hii ndio inawahusu, inaitwa khasu. Yani ni taarifa Waislamu wote wameipokea, lakini mwenye hana gari anajipakua, anakaa pembeni, mwenye gari anakuja, tunakutana kwenye uwanja wa Delinite. Maanake mimi mzee kama gari. Sawa, hii ni taarifa ambayo wewe umesikia, lakini haikuhusu kwa sababu wewe huna gari na mimi sina gari, au niwezi kaa na gari. Unanifuata vizuri? Sawa sawa. Njoo kwa sasa tuendelee ku celebrate anniversaire ya Prophet. Nipo na kujibu kwanza hadithi hii kuonesha wale watu wanasema kwa maulidi haifai, tunajibu kuwa sisi maulidi inafaa. Sawa? Hii ni kulu ya amul makhsus. Anasema al-Imam Nawawi katika Sharh al-Muslim kuwa hii kulu sio kulu ya vyote, ni kulu imetolewa tafsiri kwa ujumla, lakini inalenga vitu maalumu. Vitu gani maalumu? Ni kila bid'a ambayo inakuja katika dini, inakuja kukhalifu na kuvunja sheria dini ya Kiislamu, ndiyo inakatazwa. Mfano tukizungumzia adhana mbili siku ya Ijumaa, ni bid'a, imekuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama za ukhalifa wa Uthman bin Affan. Hii ni bid'a, lakini hii adhana haijakuja kuvunja sheria ya Uislamu. Hapana. Hii adhana bid'a, hii adhana mbili imekuja kuanza kuleta maslahi katika umma wa Kiislamu, kwa sababu adhana ya kwanza siku ya Ijumaa saa 6 kamili inakuzundua kuwa adhana ya kwanza, manake muda unakaribia kweli kweli. Adhana ya pili kuonyesha kuwa khatibu kashafanyaje, kashapanda mimbari. Hii ni bid'a inakuja kutoa maslahi katika umma wa Kiislamu. Ijumaa vendredi ko journée exceptionnelle mu communauté islamique. Ndio juu na wandugu zetu wasio Waislamu wa Kristo tuna kengele za siku ya ibada na zisio za siku ya ibada kawaida. Sisi tunahukumu kutokana na mujibu wa Kiislamu, wao watahukumu kutokana na dini lao. Ni mfano na alafu Mtume kasema, kaleta hivi, angalia Mtume alivyokuwa fasaha wa lugha, kasema kullu bid'atun, na kila bid'a. Hii kulu inarudia pale pale amul makhsus. Alafu hii bid'a kuna ta'u marbutatun katika upande wa swarfu. Hili ni neno ambalo lipo katika muannath, lipo katika dhamiri ya kike, liko no femine. Na kaida inasema ya kuwa kila amri yoyote inapotolewa kwa nini, kwa kike, inakuwa ni amul khas, inakuwa ni mahususi, sio amri ya vitu vyote. Mfano Mungu anasema katika suratul Ahzab wakuwa wanawake wafanyaje, wavae jilbabe. Katika aya hii kuna nuni niswa, nuni ya kike. Jilbabe tunakumbusha ni ile mango ya wanawake tu, ya wanawake, ile kufunika kichwa. Sawa, wenye wanahusika kuvaa jilbabe na kina nani? Ni wanawake. Hii ni amri imetolewa kwa khasu, mwanaume hafai kuvaa jilbabe. Lakini angalia sasa, amri inapokuja katika mudhakar, katika maskile, Mungu anasema wa aqimu swala, na wasimamisheni swala. Ni amri imekuja kwa mudhakar, ina maana ya kuwa amri hiyo inakuwa ni amu ya watu wote. Mwanamke anaingia ndani, mwanaume anaingia ndani. Nitaenda pole pole. Jua hapa hatuko nimalizie kwanza hii hadithi kidogo. Pale ni mchaka kidogo, natasema manditu yote iko mu no femine, amri yote no femine iko khasu, ni maalum, c'est-à-dire vinaangalia tu wanawake, lakini niko masculine inaangalia wanaume na wanawake. Umenielewa vizuri? Sawa. Alafu Mtume akasema kullu bid'atin, kaleta bid'a ngapi? Bid'a mbili. Katika nahwu inaitwa nakra, yani neno moja inarudia mara mbili. Kwa nini Mtume karudisha bid'a mara mbili? Ndio swali la kujiuliza hapa sasa. Tujiulize kwa nini Mtume karudilia bid'atun marataini, mara mbili. Amekusudia nini? Usinipoteze mumada juu tuko kumaulidi. Nataka watu waelewe. Sawa. Ningelipenda uendelee Kiswahili zaidi. Kiarabu bengi hatukisikie metu na kiamini. Niko natoa tafsiri ya Kiarabu. Sawa. Na kama nizungumzia hadithi hii, nataka nijibu wale wanasema kuwa maulidi Mtume hakufanya, wanasema kuwa ni bid'a. Ndio niko natafsiri vizuri. Sawa? Hapa kuna bid'a mbili. Vitu vile vinarudi, kitu kimoja kifanyeje? Kinarudia mara mbili. Tuangalie kaida inasemaje. Hii bid'a na hii bid'a ya kwanza na ya pili ni bid'a moja? Katika ilmu ya balagha kwenye kipengele cha al-maani kuna kaida inasema hivi, an-nakratun idha takarrarati ta'addadati, pindi neno moja inarudiliwa mara mbili katika sentensi moja, ina maana kuwa ni vitu viwili tofauti. Mfano Mungu anasema
fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yusra katika aya hiyo kwanza ni nakira, inakuja tena yusra, maana yake ni yusra mbili. Katika hadithi hii inakuja bid'a ngapi? Unajua kusema nini? Uwepesi. Yani pamoja na uzito kuna uwepesi, pamoja na uzito kuna fanyaje? Kuna uwepesi. Uwepesi hii Mungu arudilia mara ngapi? Mara mbili. Hii inaitwa nakara. Hizi ni fani za lugha ya Kiarabu. Ina maana ya kuwa ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa kaida ya al-maani katika elimu ya balagha. Sawa. Kama bid'a zinarudiliwa hapa mbili, Mtume kaleta bid'a mbili, ina maana kuwa ni nakira, na nakira inapokuwa mbili ina maana kuwa ni vitu viwili tofauti. Mtume alielewa shekhe ya kuwa elimu kule mbele itakuja kutanuka. Mtume alijua kuna bid'a zingine zitazushwa katika dini zitafanya kazi, lakini bid'a hizo zisivunje sheria ya dini ya Kiislamu tu, ndiyo jambo moja. Na ndio maana kusherekea maulidi. Nataka nikujibu sasa. Kama Mtume hakufanya maulidi, tunakubaliana kwa Mtume kufanya, sisi ndio yani unataka hivyo? Mimi haiko mimi ndio nataka vile. Hata wale wengine Waislamu, hata Waislamu wanasema kuwa, Waislamu wanasema kuwa Mtume hakufanya maulidi. Kwa nini Mtume hakufanya maulidi? Ndio kwenye nataka. Natoa jibu. Ukichukua neno Muhammadun, nisikie vizuri, tega sikio sawa sawa. Sawa, liko bana kufuata. Na sio maulidi ndio Mtume kufanya peke yake. Vitu vingi Mtume akujifanyia. Neno Muhammadun hapa kwenye mim, kuna mimi iko mushaddada na iko mutaharrika. Ni mimi inapewa tashdidi, kuna mkazo, na inapewa haraka ya fatha juu yake. Hii katika upande wa sarfu inaitwa ni ismul maf'ul, ni jina la mutendewa. Nifuate vizuri sawa sawa, ni jina la mutendewa. Tukisema hivi, Sheikh Mustafa kaa pale tuzunge tukufanyie dua, sawa? Wewe pale unakuwa ni ismul maf'ul, unakuwa mutendewa. Kwa sababu tunataka tukufanyie nini? Tukusomee dua, unakuwa mtendewa. Nikitaka kufanyia dua mimi nakuwa ni ismul fa'il, mimi nakuwa ni jina la mtendaji, yani actionnaire. Sawa bwana? Sasa Mtume jina lake lenyewe linaelekeza kuwa ni Muhammadu. Anayekuja kumfanyia Mtume maulidi anaitwa Muhammidu, ni ismul fa'il. Hapa kwenye mimi kuna kasra, haiko tena fatha. Huku kwenye Muhammad inakuwa ni fatha, inakuwa ni maf'ula bihi. Sawa? Tuangalie sasa, kama Mtume akujifanyizia maulidi ina maana gani na kuna hikma gani ya Mwenyezi Mungu ipo hapa? Mtume ni ismul maf'ul, ni Muhammadu, sio Muhammidu. Lazima Mtume afanyiwe, hawezi akajifanyia. Mfano katika suratul Ahzab aya 56 Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu anasema hakika yake Mungu na malaika wanamswalia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na enyi mlioamini katika binadamu, katika majini, miti, minyama, mswalieni huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Shekhe, katika Bukhari, Muslimu, Tirmidhi, Abu Daudi, Anisai, hakuna hadithi inaonekana kuwa ni sahihun ambayo Mtume mwenyewe kwa kajiswalia akasema Allahumma salli ala Muhammad. Hadithi hiyo haipo, na kama ipo waitoi. Kwa nini Mtume kujiswalia? Basi mtu ajipigia yake mikono yeye mwenyewe. Unajibu na sawa, wewe unaleta jibu vizuri kabisa. Pale mimi niko naangalia hapa nyumbani. Sawa. Kama Mtume hawezi akajipigia mikono, ndo hivyo Mtume hawezi akajisifu na kujifanyizia maulidi. Huyu ni kiumbe tukufu, lazima tumusifu. Mbone sasa leo tunanjao na watu mu marezo sosio wanaandika je me souhaite joyeux anniversaire moi-même. Yule mtu ama wewe mimi nikisema kuwa happy birthday to me, sawa? Joyeux anniversaire moi-même. Mimi na Mtume tupo tofauti. Utukufu wa Mtume ni utukufu upo zaidi. Binadamu wote mbele ya Mungu ni wapo muhimu, lakini Mtume peke yake ni ahamu. Kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kuna kinachoitwa muhimu na ahamu. Muhimu ni bora ya kawaida tu, lakini ahamu ni bora zaidi. Kama vile katika miezi mitukufu ya Kiislamu, Muharram, Dhulqaada, Dhulhijja na Rajabu ni muhimu mbele ya Mungu, lakini Ramadhani ni ahamu, ni muhimu zaidi. Asa Mtume ni muhimu zaidi. Mtume hakuweza kujisifu, lazima asifiwe,
lazima aswaliwe, lazima asherehekewe huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo watu wengi wanapofeli, wanashindwa kutofautisha utukufu wa Mtume na utukufu ya watu wengine. Huyu ni Muhammadu, sio Muhammadu, ni ismul mafuuli. Lazima Mtume afanyiwe, hawezi akajifanyia. Nakumbusha wenye kutufata, niko nazungumza naye Sheikh Sharif Nasib. Mimi ni wenu wa kila siku, mzee Musafiri Mulopwe Mustafa Kemal. Mada tuko juu ya anniversaire ya Maome, ile wanaita Maulidi. Lakini Sheikh, mie siko musomi sanyiye, lakini nabatikaka kuingia muskitini na ikala nasikia benye munatufundishaka kabisa. Mbone bashehe benjako mu miaka zilizopita balishaka tuhubiri mu moske, nilishabisikia nakumbuka bakisema ke Profete Maome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaka eti alisemaka batu basishereke kuzaliwa kwake juu basikwe geuza fete. Sai bandugu yetu wa Kristo wanafanya Noeli kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Asante. Namna gani unatuambia hivi tufete kuzaliwa kwa utapenda kesho tuanje tumwabudu nasi na kujibu mimi hapa na kujibu kwa kunukuu maneno ya Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala jala jalala. Mtume anasema la taturuni kama atarati naswara wal yahudu Isa bun Maryam. Musinitukuze sana, musinisifu sana, musinipaze sana kama vile Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Nabiullahi Isa bun Maryam alayhi salam. Sawa, Mtume amekataza. Ungelisema ile jina Nabii Isa gisi kinaiwa hapa kwetu. Nirudirie. Mtume anasema tusimusifu sana, tusimutukuze sana kama vile Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Yesu mtoto wa Maryam. Sawa? Nilizania pale nadanganyika gisi wa shemu litubira. Na kupatia kitu. Ukiambiwa hivi Sheikh Mustafa, la taakul kama yakulu Nasibu, usile namna anavyokula Nasibu. Yani usikule jinsi ule jamaa iko nakula. Unakatazwa kula ama unakatazwa staili ya kukula ya Nasibu. Endelea tu jibu. Na kujibu, nijibu kwanza pale. Atuendelee. Nijibu kwanza kidogo. Tuendelee. Waikwambia Sheikh Mustafa, usitembee jinsi Shabana anatembeaga. Unakatazwa kutembea ama unakatazwa fasu ya Shabani kutembea. Benye biko wanatufuata watajua. Sawa, mimi niko journalist, kazi yangu ni kusema kesi. Sasa hapa Mtume aliposema kuwa tusimsifu sana kama vile Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Yesu, Mtume hajakataza tumusifu, isipokuwa anakataza tusimsifu namna kama kuna kuja kafu mutashabiha kama Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Nabii Isa. Ni sisi Waislamu sasa kutizama hawa Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Nabii Isa kivipi mpaka Mtume akakataa tusimsifu namna alivyomsifu Nabii Isa. Sasa Mungu anatoa majibu. Subiri, Mungu anatoa majibu. Katika suratul Maryam, sura ya 19. Suratul Maryam mu Kiswahili njoo nini? Ni sura ya Maryam. Chapitre Maryam. Iko mu Qur'ani. Ni ndo sura 19. Nasema vile juu benye aliko Waislamu wajue kama ndo sura ya 19, 19e sura. Donc 19e chapitre. Sawa. Ya mu Qur'ani. Ya Qur'ani. Ukipita humo Nabii Isa alivyozaliwa. Mungu anazungumzia kisa, historia ya Nabii Isa kuzaliwa. Nabii Isa watu walishangaa. Huyu mwanamke amezaa hana mume, kazaa bila mwanaume, bila kuingiliwa bimaana. Wakasema kuwa huyu wakuwa ni mtoto amezaliwa bila baba, huyu atakuwa ni Mungu kweli, maana yake ni muujiza mkubwa sana mwanamke kuzaa pasina kuingiliwa na mwanaume. Wakasema kundi ya kwanza, huu ni Mungu. Yaani anazaa kwa tendo la Roho Mtakatifu. Asa Mayahudi wakasema kuwa huyu atakuwa ni Mungu kweli kweli. Eske mamizima wanaitika Roho Mtakatifu? Tuwe taratibu. Ipo hiyo. Nitakujibu yote usijali. Nitakujibu yote usijali. Yaani hapo na maktaba usipate shida kabisa. Wakundi wa kwanza kasema ya kuwa huyu mtoto kazaliwa bila baba atakuwa huyu ndiye Mungu kabisa. Sawa bwana? Kundi ya kwanza. Nabii Isa, kundi ya pili kasema ya kuwa hapana, huyu sio Mungu, atakuwa ni Ibnullah, ni mtoto wa Mungu kwa kuwa amezaliwa bila baba. Inawezekana Mariamu kafanya kitendo na Mungu ndio kapata Nabii Isa. Subhanallah. Watu kundi ya pili kasema hivyo. Nabii Isa alivyosikia hivyo akasema ya kuwa ya Banu Israil, akawaambia enyi Banu Israil,
inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume kwenu. Kundi ya tatu liposikia hivyo ikasema hapana. Huyu sema kiko na miaka ngapi? Mtoto kabisa, mtoto mchanga, hata mwezi mmoja hajaeneza huyo bwana. Mchanga mdogo sana. Nabii Isa alizungumza akiwa mtoto kabisa, na hii ni moja katika miujiza ya Yesu aliyofanya katika utoto wake. Basi miujiza ya Yesu mkorani inaitikiwa, inaandikwa, na ukipinga shekhe unakhalifu Mungu. Yani, na Muislamu anapompinga Yesu anakosea Mwenyezi Mungu, anakhalifu mtume wa Mungu. Sababu gani sasa Waislamu wanapinga Yesu kuwa siye Mungu, ijapokuwa Wakristo wanasema ni Mungu? Kabisa, Yesu sio Mungu. Sio Mungu, ni mtume wa Mungu. 8:40 Yohana. Sasa shekhe unaongezea maswali juu ingine sijamaliza. Tuendelee, turudie kwa maulidi ile tutezungumzia nyuma. Sawa. Yesu akasema kwa mimi ni mtume kwenu. Kundi ya tatu ikasema la, huyu sio Mungu, sio mwana wa Mungu. Mwenyewe kasema kuwa ni Rasulullah, ni mtume wa Mungu bwana. Kumbe huyu ni mtume wa Mungu. Sawa. Kundi ya kwanza na ya pili walimsifu Nabii Isa kwa kuwa alizaliwa bila baba. Wakasema kuwa ni Mungu, wakasema kuwa ni mtoto wa Mungu. Ndiyo sifa ambayo mtume katika majazu ya hadithi hiyo anaposema kuwa tusimpaze sana na kumsifu sana kama vile Mayahudi na Manaswara walivyomsifu Isa, Yesu mtoto wa Mariamu. Walimsifu kuwa ni Mungu na kuwa ni mwana wa Mungu kwa kuwa alizaliwa bila baba. Ndio hivyo, ndio maana Uislamu, hakuna Muislamu yoyote anayekubali na kuitakidi na kumsifu na kumtukuza Yesu kuwa ni Mungu au mtoto wa Mungu, Muislamu ile hayupo. Na shekhe, ukitakidi hivyo na kwenda motoni, unafanya shirku billah. Mtume tunamsifu, lakini hatujasema kama Mtume Muhammad ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Katika mauli hiyo haipo na haitakuwepo mpaka kiyama. Namaliza jibu hilo. Jibu sasa, kwa kumalizia mada, sijue kama tubaki karibu na dakika karibu 3 ama 5. Naam. Sasa wale wenye kusherekea kuzaliwa ya Maome, ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale wenye wanapinga, naam, tukubali ya wapi? Juu nyinyi walimu mnapingana nyinyi kwa nyinyi. Sawa. Sisi ambao tunakubali maulidi tupo tunazungumza vitu kwa ushahidi wa fani ya dini ya Kiislamu, elimu gisi navyosema. Tunanukuu, sisi tunaacha elimu itiririke pa nafasi yake. Sawa. Kuna tofauti ya kusoma na kuelewa ulichokisoma. Kuna tofauti ya kusoma na kusoma kitu kiundani wake. Wale wa jamaa wanapofeli ndo wapi? Wanasoma nje, wanashindwa kusoma ndani. Sawa bwana? Inamaanisha kusoma nje wanashindwa soma ndani. Aha, wanasoma kwa kupita tu, wanasomeshwa misimamo namna gani ya kupinga hicho kitu, lakini hawaache na hawafafanue kitu kisawasawa. Kabla ya kupinga kitu, kisome kwanza kiundani na utupatie tafsiri katika swarfa, balagha, mantiki, sheria, usul fiqhi, ndio hukumu kitu vizuri. Mimi nimezungumza hapa, nimetoa kaida mbalimbali za katika fani mbalimbali za kielimu kuonesha kuwa maulidi inafaa na kutafsiri jina la maulidi kwa upana na kwa urefu zaidi, hata kama mwenyewe mwandishi wa habari ulikuwa unanikata sana katika kufafanua lile jambo. Lakini naamini ya kuwa kwa uchache wangu huu na kwa udhaifu wangu huu, kwa haya macho nimezungumza, kuna kitu kitengia katika nafsi na akili za Waislamu. Dakika moja pekee Sheikh. Sasa wakati wa kusherekea maulidi kunafanyikaka seremoni gani? Je, ni kama gisi wengine tunasikia anniversaire, magato, kuimba, kuburudika, burudani, ile sherehe inafanyikaka namna gani? Sawa. Katika maulidi kuna vitu viwili vikubwa vinavyofanywa. Lakini ndani ya vitu viwili vinagawanyika. Kwenye maulidi kuna ibadatun na kuna adatun. Kuna ibada zinafanywa kwenye maulidi na kuna vitu vinavyofanywa kwenye maulidi. Ndio vitu gani? Tusichanganye vitu na ibada. Ukishika kitabu cha maulidi, ndani yake kunapatikana kwanza sira ya mtume, kuzungumzia historia ya mtume katika mlango wa pili, wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammadu ibnu Abdillah ibn Abdul Muttalib wasmuhu. Hiyo inazungumzia ni maisha, sira ya mtume. Je, kusoma sira ya mtume inajuzu? Inajuzu shekhe, hakuna anaipinga sira ya mtume. Moja, kwenye maulidi kunapatikana visomo vya Qur'ani
Je, kusoma Qur'ani inajuzu? Mungu mwenyewe amesema inajuzu shekhe. Sawa bwana. Kwenye maulid kunapatikana kuitikia sallallahu ala Muhammadi, sawa, kule kumswalia mtume. Mungu ametoa amri. Kwenye maulid kunapatikana dua, Allahumma ya basitul adaini bil atiya. Hiyo ni dua. Mungu anasemaje? Id'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kuomba dua kwenye maulidi ipo katika ibada. Kwenye maulidi kuna kumsifu mtume, kumsifu mtume shekhe, na moja katika vipengeli Barzanji anasema sheikhuna murabbina Sheikh Muhammad bin Nasr al-Qadiri radhiallahu anhu anasema ya kuwa sifatuhu la tuhswa ka bahrin amiqi ahmada, anasema kuwa sifa za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa zake ukizichukua ukazitia katika bahari yenye kina kirefu, sifa za mtume zinaenea na zingine zinabaki, kwa kuwa sifa za mtume zipo nyingi nyingi nyingi. Na kumsifu mtume, Mungu ndiye kwanza anamsifu mtume. Katika suratul Qalam anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad una tabia iliyokuwa nzuri kabisa, uliokuwa na tabia iliyokuwa tukufu. Wa kwanza kumsifu mtume shekhe ni Mwenyezi Mungu. Lakini pia jina la mtume Muhammadu, mwenye kusifiwa, ndiyo maana yake Muhammadu, mwenye kusifiwa. Jina la mtume lenyewe linaelekeza kwa Muhammadu ni mwenye kusifiwa, ni ismul maf'ul. Eske leo hii kuko mtu mwanadamu kwa kama sisi leo waleo baada ya hizi zama za mtume, huko Muislamu kama mie, kama we, kama ule mwingine, na anaweza akaitwa Muhammad kabisa? Bako yupo wa Muhammad sio wengi shekhe. Nimekutajia hapa kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh wa Kadiria, anaitwa Sheikh Muhammad bin Nasr. Yani hiyo Muhammad ni jina special tu ya mtume. Wengine wamefanya copy. Na ndio maana wanaongezea kwingine. Hawezi akiitwa Muhammad peke yake. Anaweza kuitwa Muhammad peke yake. Ni jina tu ya Muhammad kakopi kwa mtume, lakini hata sifika kama mtume mwenye jina yake mwenyewe. Wakati najua mu Qur'ani tukufu, mimi siko msomi, lakini nafataka mahubiri, banatuambia jina la Muhammad likitajwa tumutakie rehema na amani kabisa kabisa, sallallahu alaihi wasallam. Mfano mtu anaitwa Muhammad, je, wakati sema mtu anaikala anasema ya Muhammad, Waislamu wiko pembeni kupita wanasema sallallahu alaihi wasallam, habatakuwa ile jina banatakia zile sifa za mtume zingie kwa huyu, na japokuwa ni kiumbe kama sisi, haiko speciali kama Muhammad. Swali nzuri. Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhili ni mtu ambaye mtume anatajwa mbele yake na akashindwa kumswalia. Ukisema ya Muhammad na pale kuna Muhammad mwingine, tutaangalia makusudio yako. Makusudio yako ni ni mtume ndio unamtaja, au ni yule mtume ambaye, ama ni yule Muhammad ambaye yupo pale? Kama ni yule tunasema tu Muhammad unaitwa bwana, lakini kama ni bwana sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema sallallahu alaihi wasallam. Na mtume anasema innamal a'malu binniyati, kila matendo inatokana na nia. Nakumbusha kwamba hii mazungumzo tunafanya naye Sheikh Sharif Nasib. Tuko jeudi le 13 août 2026, tuko Goma. Yani pale nasema miladia, siseme mwaka hijiria, huenda tarehe ya hijiria Sheikh ataijua. Nakumbusha kwamba ni miongoni mwa makala ambayo tutakuwa sio pekee na Sheikh Sharif Nasib, lakini mara nyingi yenjo tutakuwa naye mu masuje tofauti. Hatutakuwa tunangoya ibada ya Ijumaa ili tupate mambo fulani. Na nyinyi wenye kutufata, mutume mateme gani, vitu gani, masuje gani ya mukomprendre mudini ya Kiislamu, tutakuwa natafuta mashehe. Njo kazi yangu, sio Sheikh Sharif ye mwenyewe na wengine wote, tutakuwa na watafuta kweli, baeleze batuambie, paske hatukuhubiri pekee bila kuuliza. Si benye hatukujaliwaka kusoma, saa zingine tunapungukiwa na vitu vingi. Sheikh, nakushukuru kunipokea nyumbani kwako. Na mimi nashukuru tena, nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh.